Yeah, what's up my good people, hope mko fit. Yeah, so like kuna hii challenge miko ikitrend pale hivyo kwenye TikTok kwa sababu michangamkia ni nini mimi sijui ile kuna filaje kuihusu. Na bila kupoteza wakati, tune tuone venye wasema michangamkia hii challenge. Ati unanipenda kwa dhati, like okay, simply hii ni wasema wanapendana na kama upendwi like sione wivu and ufanye challenge, tuta like, tuta kufollow. Tuendele. Ati napenda venye unavyo tea kama mkate kwenye tea. Ai, saa hii dunia yetu, kuna demand zafanya kitu kama hiyo. Kama unaona nikaa nadanganya, comment hapo hivyo uone dem venye atakujibu vibaya. Kuna mstani wa tea this world. Ama unaonaje, tuendele. Wazee kama ujijaribu challenge, ndio ujaribu. Wasi wata kufollow, utapata like attention. Yeah, see you tu nukwetu msafi. See you next time. Bye bye.